Aye. Aye. Right on time, Buddha. Hey. What? Semaje, comrade. Inini umbe dunia bunda tia po. Chakwanza nichukio kikombe wewe. Udai kubonga. Papi chai. Hello, kufuza bo, chakwe niwe tiketu. Unakuja kwa mtu asubuhi hai. Kwa ni salini asubuhi. Kwa wanaumu wanafua ukome, amka saiba. Na nini na wewe. Kwanza suniekeo chai bana, nasikia unasikia ubao. Kwa mboja kwanza po. Nene. Sinataka chai bana, nimekuja. Umepiga chai? Sijapika, lakini sunipea basi. Wea changa hizo bana. Ai. Wea unajua tumeteseka na wewe bana. Kwa time flani tumeteseka na wewe sana. Kwa sija iteseka kuta, uo ni maisha. Nimekuambia ujipange. Adi ni chai ya masini. Mimi nimejipanga, sikiku kama uo umejipanga. Nini kwa sawa? Eh, buda. Nini? Umesema chai. Sasa, indu nyamoja inafanya unataka kuongea vibaya. Umesema unataka nini? Chai na mandazi. Lakini imetoka mbali ba. Eh, lakini bro, hii chai yako na hapana. Eh, sukari na umeyataa kumbali. Wakapisa unaonaje mambo ya siasa ba. Eh, najua ni kubaya. Mimi kwa siyasa basi, umuuliza kwa siyasa. Wee. Kwa ni president ya mgani. Ebuwa ngalee maendelee, unangania mineza kuwa mtu wa nani. E, wewe lakini unakaa tuwa majakwaya. Sindiyo, unuona investment. Hii hapa ndi italelea nyoka. Hapo chini, eh? Hapo chini, yopa inatosha nyoka ngapi? Tatu. Nyoka tatu. Cobra, python, na anaconda. Basi, anaconda anakaa hapa mwisho. Wee. Lakini ndume itakuwa cobra. Sasa ni itakuwa nikizilelea hapa nimebakisha nieke kakio kaka fieti. Leo nitakuwa nikichinjia makuku na irushia. Alafu pale mwisho ona pale mwisho. Unaona hapo mwisho? Hapa sasa utaweka nani? Cobra mbili hapo. Ona tu. Unaona aje? Na hapo katikati iko sasa ile green snake ile mtu ile au mtu. Unaona the story? Wewe kwanza wewe unavotia nani kwanza? Mimi si tu wajakoya tu bado bana. Wewe tu umesema. Wewe si mtu wa majakoya wewe. Aje sasa. Wewe ni mtu ujejipanga. Wewe ni mtu tutasiaga wewe. Ai, acha mambo. Tutasiaga wewe na hii tabia yako. Tabia gani sasa ume? Kwanza unakaa wapi? Kwako ni wapi? Ujulikani mahali unaishi. Mimi nasema tu hapa chini. Si unajua ile place tulipatana na wewe huko chini. But sasa ya hapo unaanza hiyo njia kuna leo. Ulifukuzwa kwa hiyo plot wewe na ulifukuzwa last year. Hii mwaka yote umeishi wapi? Hii mwaka. Nimekuwa nikilala cell saa zingine unajua tu kama mwanaume tu unajua venye mwanaume huishi. Hivyo. Bora hebu ongeza mandazi. Naona hapa hadi kuna till ba. Nini ba? Till si kustue. Till. Hmm. Nasi ungeambia ulianzisha biashara? Biashara nilianza kitambo. Yes. Na mbona hujasema bwana? Nataka ulianzisha biashara. Mbona usemi? Ndio biashara niko nayo. Biashara gani? Breakfast. Oh. Kwani unapanga breakfast na uzie watu mjengo ama? Sasa ile itakuwa buda. Niongoze mandazi yako bwana. Nataka uko nayo. Niongoze. Sasa. Sikuzi umekuwa msomi. Bwana, nini unapanga? Sijali. Nimesha baraka pole pole bwana. Hata sisi tuna kazi la. So umekula mandazi tatu. Mandazi tena. Nimekula tatu. Nataka uniongezee kama moja. Nini unafanya?
Sasa budo kile utafanya? Eh. So umemaliza? Eh, nini umemaliza? Go through. Eh. Sasa unisaidie pale kwa till. Okay. Eka hapo kwa till 90 bob. Njia. Au umechapa chai moja, cup ni 30 bob. Alafu mandazi tatu. Mandazi ni mbao mbao. Sasa hiyo ni 30 bob. Mbao mbao inakuja 60, chai 30, inakuja 90 bob. Ah, buda. Kwani unataji kitu bwana? Aya. Boss. Ni nini ya bure? Aya, bwana. Si mimi ambaye nita. Goja, ukienda kwa mama Mogi. Eh. Ulipadi chai. Alipaga bwana, baada hapa niko hapo mzee. Na niulize, mimi umeona nimelea ng'ombe hapo nje? Hapana. Alafu. Eka kwa till number bwana, acha utiaje hapa hivi. Kwani unajipanga nini? Umesema wewe ni mwanaume umejipanga? Eh. Alafu. Basi sasa unajua mzee sina kitu bwana. Wachana na meza yangu ama nitakulipisha buda. Ni nini bwana eh? Bwana hapa hii ndazi mwisho hata sijakula. Si ndio hii inaweza kukutolea. Bado iko mdomo. Zi buda. Ndio hata basi 90 bob. Tugawane basi. Tugawane hii basi. Wewe buda. Ndio hii basi nimeacha basi. 90 bob. Nisaidie na buda. Mimi sina hiyo dola. Maji inaongezeka, maji ni 20 bob. Eh. Mimi na yeye sina hiyo pesa. Mm. Kwani ni lini ulianza kuchaji watu kwa hii nyumba? Tangu economy yaharibike. Mimi ndo nilichagua serikali. Eh, yani hapa niko tu na football. Si basi hata mchezo. Si kuna hata nitumie basi 5 bob. 5 bob. 5 bob sema ni. Sababu leo tawa. Sasa fanya hivi. Hey bwana. Hey. Kwani hata nyumba ya kombe sikizi watu wanakula mti? Ningejua singekuja hapo. Wafanya hivi? Eh? Toa hiyo ngepa bro. Utakujia ukikujia ku clear, toa ngepa buda. Ah bro, sasa nini? Na toa hiyo jale. Sasa jale yangu tai jale si yangu manze. Abi, bana wewe thanks tu. Wewe toa jale bro. Bana, hii jale. Toa jale manze, ni nini wewe? Hii jale si yangu. Toa jale bro, si nimeandika hapa ukikuja na 90 bob utachukua vitu zako sawa. Hiyo 90 sasa, si nilipia basi hiyo 90 basi nitakupa. Nakulipia kama nani? Mzaa, hii mtaa imechizi eh? No next time ukichagua serikali chagua serikali na akili. Basi nikopesha. Na kama unachagua majakoya usibadilike mpaka mwisho. Utanilipa tukipanda ile kiza. Sawa, si nikopesha. Changamka buda, leta jale. Hizi vitu nimeandika, hii kitabu ni ya madeni, sawa? Ukikuja ukiklia utasaini. Sasa chai na mandazi ndio inafanya unanisanya manzee. Buda, hizi vitu utakamia, sawa? Hey, buda. Sunipe tu. Toka kwangu. Hey, manzee. Toka kwangu, buda. Basi nisaidie hata maji ba. Toka kwangu. Manzee, sikujua hapa vitu za ufalo. Mtu ajipange kukula mandazi asubuhi alafu nyinyi mnaleta leta ujinga hapa. Sasa mandazi ni kitu nalia wewe. Mandazi nalia iko wapi yako? Sirudi hapo hivyo. Ufala sana eh. Mtu hataezi kula na amani. Mtu anakuja hapa hivi ati anataka chakula. Ni unaweka kwa till buda.